Karibu mwanangu. Asante baba. Kipi usichokijua kuhusu Irene? Baba, unajua kabisa mimi na Irene hatuko pamoja. Wewe, una kichaa? Mimi siko tayari kutupa pesa yangu kwa ajili ya wanawake vya ovyo. Kaya yake. Yaani ni zaidi ya kusafiri kwenda safari ni Brazil. Mimi nitakuletea mshana letu lia lakini hata kwa hiyo. Nimemfuatilia, ni mtoto wa Uswahilini. Mama yake ni mchawi, mchawi, mchawi. Wewe nani?